kama mwanachama wa UDA tumesanyika siku ya leo hapa ya kuamba kiongozi wetu Seth Panyako ametuongoza Kakamega County akituelimisha kuhusu chama ya UDA. Tunazunika sana tukisikia ako nje ya chama kama support wake ambaye tupea mwelekeo kuingia ndani ya UDA akiwa nje namna hii. Sisi kama wanachama wa UDA hapa Kakamega County tuko na huzuni sana, na tunaomba mheshimiwa Cleophas Malala, mulianza na Seth Panyako na ametuelimisha sana na ametuingiza kwa UDA, tuko wengi sana kwa UDA. Chama ya UDA imesimama Kakamega County kwa sababu Seth Panyako alitembea mguu mlango kwa mlango akituelimisha vijana, wazee, wamama kwamba tuingie ndani ya UDA. Na tukweli tulifanya hivyo, tukasema tutapea mheshimiwa William president wetu wa Kenya kura nyingi sana Kakamega County, na alipata kura kwa sababu ya Seth Panyako. Tunaomba mheshimiwa Cleophas Malala, Seth Panyako arudi kwa chama, umukaribishe ili tuko nyuma yake. Tukiona akiwa nje tunahuzunika, sisi tungependa akae nje, tungependa tukue ndani ya chama na yeye, maana bado tuna support yeye, tunafuata yeye, tunataka akue ndani ya chama, maana miaka 5 ambayo inakuja bado tuko nyuma ya Seth Panyako. Tunataka tumuunge mkono kwa pamoja Kakamega County. Wakati chama yetu ilianza UDA hapa Kakamega County, tulikuwa na kiongozi wetu mheshimiwa Seth Panyako. Mheshimiwa Seth Panyako ndiye alikuwa kiongozi wa UDA, ndiye alifanyia UDA kazi mingi, alifanya kazi mingi hapa Kakamega ya kutuma kutengenezea vitabu ya kufanyia registration. Yeye ndiye alikuwa anapatia candidates pesa tukizunguka tukimarket chama. Lakini imefika wakati ameongelea mambo ya finance bill, tumeona wameanza kutofautiana kidogo wale marafiki wa our president mpendo wetu Rais William Ruto. Tunakuomba kama watu wa UDA, vile mlianza na Seth Panyako kazi, chama ikianza Kakamega, ushike Seth Panyako mkono, tuendelee kufanya kazi na Seth Panyako Kakamega. Bila Seth Panyako chama UDA itakatika. Si namna hiyo? Mheshimiwa Seth Panyako asidi kukua kiongozi kwa chama UDA. Hatutaki tufika wakati atumike kama tractor ya kutengeneza barabara. Wakati anaunda barabara alafu anapepwa anapelekwa mahali ingine. Mnakubaliana na hiyo? Seth aendelee na gazi kwa UDA. Si namna hiyo? Vijana wa UDA hapa Kakamega, kuna wenye wako hapa wamesema ya kwamba hii mambo ifikie rais wetu mpendwa. Tulikupenda nyumbani, tukupigia kura. Kuna viongozi wale walikuwa kwa UDA hapa Kakamega, tunawajua. Walikuwa wanakanyaga pande yote mbili. Walikuwa Azimio wakakuwa UDA. Lakini Seth Panyako alikuwa kiongozi mwaminifu kwa chama. Hakuwahi fanya makosa kwa chama UDA. Kwa hivyo sisi tunaomba aendelee na kazi yake kwa UDA.